Kenya, mbosso wa Kenya mwenyewe. Unajua Kenya, Kenya tuko na Ruga wa Kenya, then tuko na nani tena wa Kenya? Jason Derulo wa Kenya, au sio? Tuko na pia mbosso wa Kenya nyuma. Kama unapenda bongo, inua mkono tu. Mkono tu tena. Nipe dizi. Deka. Hautapata wakumpenda.
Nyare wapi makofi hawa si kabla muende ndugu zangu niliwaambia mimi niko na show si ndio na show yangu inafanyikanga kila Monday si ndio na tunaenda huku tukiambia watu wao oh, Kenya hakuna talent sini hawa hapa si wakuje Monday bas si Monday tunafanya live recording kila Friday at Boma Hotel mufike saa 11 Asanteni sana. Ni hivyo tu. Hii kuomoka ina njia nyingine my friend. Chipukizi. Tumekuwa na wewe hapa tangu. Sisi hauna talent yako. Wewe niita tu. Ni umama tu ndio kitu nimenotice. Simunitetea niite. Hebu act. Hebu model. Hebu model. DJ hebu mweke hiyo ngoma ya mapenzi. Model ndio tuone umama. Hapa ni talanta naamua kuonyesha sasa. Hebu ingilia pale. Naingilia wapi? Mahali wanaingilia. Tuanze hapa niweke ngoma. Mbona vile ameanza kukaa? Unaona umama vile ameanza ku prepare? Niko ngoma. Hiyo nao ni mwana kanchalaza yangu. Yeye ladies and gentlemen. Introduce vizuri. Huyu model ni mtu ajawai model mahali duniani. Lakini mabibi na mabwana introducing Gesiagi. Sura ni ndimu. Yake peke yake. Brand ambassador wa Rock Niggas. Lakini ameanza kutesa tesa. Shati nayo nimeomba, sina pesa, shati niliomba ni. Wapi makofi ya engineer? Ni makofi anataka tu asikie vizuri. Nani anakuja next?